Mimi nimesema watu wasidanganywe na Ruto. Kuna kitu ambao watafanya. Hakuna kitu watafanya. Wacha wa Kenya wabadilishe. Wacha aende nyumbani huyu. Tutafuta kiongozi mwingine yule angarao anaweza kaongea jambo ikaeleweka. Amesema mambo ya viwanda ya nini? Hii mambo yote si ati serikali haijui mambo ya viwanda. Ruto mwenyewe anaelewa si hivi viwanda yote imekufa. Na si ati mpaka ambiwe. Na tumeangalia tukaona hakuna kitu amefanya. Taxi ameokota yote. Anapata pesa za kuonga watu mawabunge, akapata pesa za kununulia kijana wake pupe magari mengi. Ukienda Nairobi magari ya mtoto ndio imejaa kule chungu zima. Arabu tuseme ati tuongee na nidhamu. Nidhamu ni kupeleka Ruto nyumbani, si mambo mengine. Maana hata tukiangalia kumpatia mpaka tuangalie ni kitu gani ambao Ruto ametufanyia. Tangu apate hiyo miaka miwili si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana pale. Na mimi nimerudi kwa nimezungumza hata hapo mbeleni. Mimi nimesema watu wasidanganywe na Ruto. Kuna kitu ambao watafanya. Hakuna kitu watafanya. Wacha wa Kenya wabadilishe. Wacha aende nyumbani huyu. Tutafuta kiongozi mwingine yule angarao anaweza kaongea jambo ikaeleweka. Mimi nilikuwa nimezungumza mambo ya hospitali hapa. Na nimesema watu waangalie kabisa. Waone mahali ambapo wanapelekwa na huyu anaitwa Rais Ruto. Na nilikuwa nimesema hii hospitali yetu hii imewekwa na viwango. Wewe mtu wa chini na wewe mtu wa juu. Hata wewe mheshimiwa unaelewa hiyo, nitakupatia utaongea. Kuna watu wa chini wale ambao kidogo tafadhali. Mimi naelewa kabisa. Na mnisikize vizuri. Hakuna mtu ambaye ataniambia. Na hakuna mtu atanieleza Ruto ni mzuri. Mimi ndio namjua zaidi. Maana yeye ni kiongozi wangu. Wewe ukiwa unataka kuenda level 1, level 2, level 3 ya SHA, kumbali kungojea painkiller peke yake. Utakuwa nawekewa painkiller kwa karatasi. Manake hutaona pesa ya kuenda level 5. Level 5 ni ya waziri, ni ya governor, ni ya wale watu ambao wanaenda na brandu. Wao utatoa pesa milioni 2 ya kwenda hospitali wapi? Hii hospitali ya SHA. Na ningisema mjaribu sana kuipinga. Manake hii hapana shule. Atukitoka standard 1 unaenda kusomeshwa standard university. Hii level inatakikana iwe level 1 kabisa. Ukiwa wewe mtu wa brando umekosa dawa, na mimi mtu wa level 1 nakosa dawa. Na tuangalia hapo sana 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 sana. Watu wasiwa na haibi, wana Teresa wakiwa wanaona mambo ambayo inakwenda inawakumba. Ruto ni kiongozi ambaye amefanya mengi maofu. Amepora pesa, alafu kwa kupora pesa alafu anachukua ODM anaruweka pale. Ndio pesa ikipotea anarudi kusema mimi hata mimi sikuwa kwa hiyo serikali. Waongozi ni hawa. Badidi alikuwa Minister for Treasury. Kidogo tafadhali. Mimi nimesema siorezi ile ambayo nitaongea. Mimi naongea ile ambayo naelewa. Na kitu ambacho najua.
na hakuna haja kumsumbua. Kama wewe wajua wewe unaongea tu, manake naelewa unakuja kupeana. Kwa hivyo msikie ile ambayo mimi nasema saa hii. Next time sisi tunapigia Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka si ati si kiongozi. Kalonzo Musyoka ni kiongozi. Na mimi naelewa watu wa Mlima Kenya mahali ambapo wataangalia. Ile ndio mto mkubwa. Hii mito mingine midogo ifuata pale. Ndio iwatafutia kiongozi. Kurudi kwa mada. Mimi sioni chochote naweza kujifunia ya Ruto. Kila ambacho tunaweza kujifunia kama Wakenya ni mauaji tu. Ukiongea ama ukienda mrengo mwingine unatishiwa. Vile vitisho vilikweko, wewe ukiwa kiongozi ukisema maneno ambayo imshiki yeye ama itangamani na yeye na mwenendo wake, anakuwekea makesi. Tumeona makesi vile wakubwa amewekewa. Tuliona hata Joe alikuwa ameitwa kotini na ikatupiliwa mbali. Na au kanyaga kotini, ilitupiliwa mbali nini? Kwa hivyo hakuna chochote tunaweza kujifunia kwake. Baada hata kukaidi mambo ya koti, koti haiko free. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sisi kama wananchi wa kawaida hatuna imani. Wale ndugu zetu wanaenda kotini kila siku, hatuna imani kwamba watapata amani, watapata justice. Kwa hivyo kile ambacho sisi tunaomba sisi kama wananchi, hatuoni chochote kile ambacho tunaweza sapikia. Hata akiongea na unyenyekevu kutaja kwa vitu ambavyo anaenda kutenda, zile ni vitu ambayo amekuwa akisema, na hakuna chochote kile ambacho tumeona ametenda. Ni baadhi ya manyumba ambazo zimekamilika, na tujaona ule asila akipewa nyumba baada yeye kusave ile kidogo kidogo, kwa sababu asila ni mtu ambaye anapata leo na kesho anapata. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo unazungumzia, sisi tunataka kiongozi ambaye anaweza fanya kitu ambayo anasema, hata kama ni kimoja na kinafanyika tunaenda kwa progress nyingine. Uwezi sema vitu 200 na wewe ni mtu mmoja tu na kikapu ni kimoja. Hatuna budget nyingine, budget ni moja tu. Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba hii Ruto na Raila kwenda yeye ilikuwa ni personal, ni kitu wenyewe walipanga kwamba mimi niachie huku wewe nenda huko. Hii mambo safari ya Raila ambao tumeona kweli ameaga siasa ya Kenya, na ni ukweli kabisa kitu ambao kilikuwa kinasemwa na kweli kimetimilika. Kwa hivyo inamaanisha leo hii tujifundishe kuwa tuko na Ruto, hatuko na Raila, hatuna mtu ambaye atakuwa anatutetea isipokuwa Mungu. Baada ya yote tunayofanya, Mungu ndio kila kitu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Kenya hii tunaishi kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya kiongozi. Hakuna kiongozi mwenye ambaye amekuja kweli akasikiza mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida yale ambao anatakana kuachipika kwa viongozi. Na hao viongozi wameachipika kwa rais. Sasa nashindwa bosi wao ni nani? Na uongozi uko wapi? Uongozi uko kwa watika wananchi. Lakini uongozi tumeona Kenya kwamba uko katika kiongozi ambaye kwa mamlaka, ambaye amekalia sheria. Kwa hivyo tunamaanisha kwamba hakuna chochote naweza shabikia. Na mimi kama ninaangalia viongozi wote, hakuna kiongozi ambaye anatakana hata kuachwa kabisa. 27 watoke wote, tuchague viongozi wapya ambao wanaweza kusikiza mwananchi wa kawaida na angalie kilio cha wananchi. Kwa sababu sote tunalilia mambo ya hospitali, tunaangalia mambo ya masomo. Kwa sababu gani? Masomo hivi sasa kama mtihani. Kama mtihani watoto wetu wanaweza fanya mtihani gusi. Wewe unafikiria hayo masomo inapeleka watoto wako, watoto wetu wapi? Mtoto wetu anaenda kusoma na maisha hata form 4 masters, lakini ana chochote kwa kichwa. Hata akipewa kazi hawezi ifanya. Kwa hivyo inamaanisha kwamba masomo yetu yanaharibiwa na viongozi wetu ambao walioko juu. Asanteni.